Hello? Kwa mheshimiwa yetu Raila Molo Dinga. He's our president of Kenya. Na tunajua ya kwamba huyo ndio president yetu. Na mimi naomba kama chair lady ya Embakasi East, Fama, naomba mheshimiwa Raila akumbuke Embakasi East. Kwa sababu wakati tulikuwa tunaenda kwa siasa, babu ndiye alikuwa natuma ikienda kwa ikulu kila mahali. Tunaomba sije tukawachwa kama mayatima. Na sisi wa mama ngoja. Na mimi Azimio, tuelewane kwanza. Haya, Nairobi wewe. Nairobi wewe. Tuelewane tafadhali. Excuse. Kachini. Tuelewane. Tafadhali, kachini mama. Tafadhali. Excuse wewe. Tafadhali tuelewane. Tuelewane. Kama sijakuita kuja hapa, usikuje. Sawa sawa. Na ukikuja hapa tunazungumzia mambo ya Azimio. Kama unajua unazungumza kuhusu ODM ama Jubilee ama Wiper, usikuje wapi? Hapa. Zungumza mambo ya Azimio. Na mambo inatuongoja mbele, si iliyopita. Sawa sawa. Haya, wacha nikaribishe youth president wa ODM, Mukoya.